asante ni mwendele kusubscribe, share this video manzi, ifikie manzi, ifikie waweru, sindio? Waweru nyabura, sindio? Waweru nyabura manzi, ifikie manzi, na nyi mko outside Kenya manzi, mwendele kusupport, na nyi mko Kenya, asante ni sana kuendele, mwendele kusikiza, na mwendele kutegia SKM. On behalf of my cameraman, kazi! Mwadimu wasimame ama wainame. Itakuwaje ushakuwa manzi SKFM na kuru bahati manzi leo tunafanya show manzi on behalf of Smartmind Creatives hapo hivyo na SKFM hapo hivyo tuko on air hapo hivyo na siku leo tuko na mgeni wetu hapa hivi manzi ya kwenye wanatuwatch by the way asanteni sana kwenye wanasubscribe tuko 85 subscribers asanteni sana bazi manzi mshare this video na msubscribe leo tuko na Apollo yeah. Pana hebu salimiana kwa studio bana. Habari zenu ambao mnanisikiza kwa sauti. Kwa majina yetu Apollo. Aha. Karori. Apollo Karori. Yeah. Apollo Karori kutoka wapi? Nimetoka Moronyo. Kutoka Moronyo. Please. Kutoka karibu na St. George sama Baraka. Baraka. Huko niko home. Sasa Apollo sasa utamwona fanya nini? Utamwona fanya nini? Mimi niko na talent mingi sana. Aha. Ya kwanza ni nakuaga nachezaga instrument instrumental keyboard naweza cheza ni ile hapo posio vida asome sema unaweza chapa nini keyboard instrumental huko wewe huko ni mofaya mimi ni mofaya huko wewe ni mofaya yeah. Sasa gani ningine nafanya nini nyingine ingine naweza kupika watu wewe ni wanaongea ni ndo nilizo nimefanya nikuita hapa hivi fit sasa leo siku leo by the way tuko na moja hapa hivi leo tuko na moja by the way moja ile kama tumana salamu kutoka alikuwa ametumana salamu before aende sasa hebu moja salimiane acha niwaambie kitu moja hivi baba hivi nilikuwa nimeambia watu kwamba wasitue mimi mali niko pazuri usitue na mimi mara nasikia kuruna kitu gani usitue kuruna itaisha na migama imeshaisha uye ni mwele kama tukutuma ama nyate ya sidi ya usi masikia mwele ako viti ako chanyo saa bro nasikia tiyaki ulikuwa salamu za Laira. Raila kama ni before Raila kutume tulikuwa tunauliza by the way ulikuwa na birthday sikio ulikuwa na birthday ilikuwa mwezi wa mwezi wa 4 chef hebu tutete huko sio tu surprise wa wageni kwa birthday chef tutete hiyo birthday hapo hivyo hiyo keki hapo hivyo sio tunaweza surprise na kisu hapo hiyo trend huwa tunaweza surprise nini mashabiki wetu manzi juu ya birthday. Unajua sasa sisi unajua huko ni SK bana eh? SK lazima utugwe si ndio? SK. Tuweke hapa hivi eh? Haya. Zote. Usaliku rote surprise wageni. Sio kuna birthday hii akapa eka hapa hiyo eka hapa. Usijali. Huko ni birthday ni bado kuna birthday. Kwa mwezi wangani? Mwezi wa 4 tarehe 7. Mwezi wa 4 tarehe 7. Tarehe 7. Ndio birthday yako ilikuwa. Hey! Chef. Hapo tukoni ilikuwa ni ngali. Msijali. Tusijali. Niunge ni yuko yako ngali. Usijali. Sasa mgeni wetu asikie leo nataka utushikie hapa hivi nataka tukatike kabla before ya covid ngoja asante sana ushike hiyo nini yako hapo hivyo hiyo daga yako hapo hivyo shika daga wewe maliza la karaka hapo hivyo DJ kwa sasa mashine umesema kulimwezi wani kusentensi ndio lafu sana nataka umechukua nini umepima joto sawa nataka uchukue hiyo nini ukate keki sasa tumeambia happy birthday DJ. Yeah. Hai, tuwekea happy birthday. Kata kazi. Kata kazi DJ. Kata keki. Kata keki. Hai. Chef kwa nilikuwa hapi.
Goja. Kakak Ibo. Ay. Injen apa? Injen apa Ibo? Kita nak producer apa? Oh, producer apa? Ya. Macam tak Ibo kopi teh? Kamu kopi teh? Aka ki ama mu ko fiti. Ni bo ya me bu na ka to sana. Ye ke yo ke ki ba, ha? Eh, sana ka u bisa no ma uma wa dunga moja. Eka pa ise ni na. Dunga moja. Hai. Ha, dunga dunga. Happy birthday, happy birthday. Don't you have DJ? Oh, DJ. DJ, we got DJ. DJ, where is Jangamuka? Jangamuka. Jeff. DJ, here is Jibambe. I'm out of the block, but not block. So, I'm Jibambe now. Jeff, we're going up before. Send me a skill to come to money, Mr. Where? A cameraman. Oh. Aya guna iyo. Ayo. Eh, satu kok kontrak. So, sasa. Tiba-tiba sih. Satu kok kontrak. So, tombie. Nasikia lela alikuwa amekutuma huko. Alikuwa amekwambia ukuje tusalimie huko. Mimi nitakuwa nawasalimia. Sasa kaniambia niwaambie. Sasa nimekuja na salamu mengi. Wewe jamani. Mimi kama Raila anasema ya kwamba usalimike. Ndio watu baadhi karunga na huko karuri. Sitoke. Asante. Alikuwa anakutuma. Alikuwa anatuma sasa. Alikuwa anakutuma kuja usalimie watu wa Karonga. Karuri. Wa karuri. Akuje wasalimike huko. Na msalimiane. Huyu ni Raila. Ni Raila. Nani kama kutuma? Alikuwa anatuma watu wengi. Watu wengi. Kama nani hivyo? Sasa nikawa nitumwa na pastor yule mwenye nikawa. Aya. Bebe, tuko na Bishop Orukemi hapa hivi, Bishop Orukemi from Nairobi. Bishop Orukemi, sio? Bishop Orukemi hapa hivi kutoka Nakuru, eh? Lakini akaniambia niwapeke kwa basi moja. Buku. Wacha kwanza apeane basi alafu salimiane, ama salimiane alafu apeane basi. Sasa nitamiona basi. Je, labu bado anakuwa na mtafsiri wake. Mtafsiri wake. Sasa wacha basi apeane basi alafu hakuna mtafsiri hapa. Atwende. Ekekwele kwa kaki wako ina haurari kereria Kana ugude tuwe hau Ekekwele kiwa kiobodhi Aluka na make ni maudu mara wagerera Wadani ya gosho Wadani ya gosho reke Nini meze kuhu nerofi Joke kwele atelele Aluka na make ni maisha mara wagerera Wadani ya gosho Amani Ha Kuna kumuga hizi juwaze Kumbani tumba kujitawagusha kwa lukami Kuna kuria kanitha wako wa Kanitha wa adoro Ay. Wewe bicho poro kambi. Alikuwa kutuma. Ai pia kwa. Hey. Ni msikia. Bicho poro kambi. Ai bro bana. Wewe buso msema. Kwa mwingine kama kutuma. Sasa. Sasa bro, sasa ni kwa sasa wewe ulikuwa ni Bishop Olukeme alikuwa amekutuma kutoka kwa studio, si ndio? Busa nataka unataka usa Bishop Olukeme asalimiane aseme shout out pale ipo. Shout out. Leta warukemi, igenda ukavenya wewe uranyo na hao. Na ndio subscribe YouTube na channel yetu SK FM. Asanteni. Eh, bebe asante sana bebe. Alafu sasa ni sasa tuombe sasa tutakotoa tujua polo mwenyewe na polo mwenyewe nani? Polo ni kijana amelelewa pale hivi Moronyo na Shosh. Moronyo. Ngoja, Jibambe hapa. Jibambe. Ndio kujibambe, ndio kujibambe, ndio kujibambe. Yeye amelelewa na Shosh kwa hivi Moronyo. Moronyo. Kwa mdogo. Kwa sake akaenda kule Saudi Arabia mpaka sasa ndio hako. By the way, kwenye na watch outside the Kenya, by the way, Saudi Arabia, US, Germany, China, Portugal. Baada sana ni sana baada na mwendelea ku subscribe wa channel. Nyinyi watu mbona amesema unasema wapi? Saudi Arabia. Saudi Arabia hivi. Shout out kwa manzi msalimiane huko. Tuendelee alafu polo yakalelewa masa kaenda. Na sasa tunakwamba wawili mimi na bro anaitwa Henry Gitata. Anaitwa Henry Gitata.
Ani utaeta. Ah, unasomea wapi bidhi? Mimi nasomea Heroes Bahati form 4. Heroes. Nasikia juu tu corona tulimaliza shule. Wewe tafadhali. Sisi tulikata shule sio nilikata. Ndio. Ndio. Tulikata shule tulikata, ndio. Mm. Jina ni tukata sindio? Wewe sema sema uko umesema unasema unasema hii series. Endelea kujibamba baba. Unaona? Alafu. Ah, DJ. Yeah. Let's game unataka kutupa surprise. Ah, baja. Sasa chukua matunda, chukua matunda, chukua matunda, chukua matunda, kata ukule, kata ukule. Wewe, chef. Wewe jikata, jikata hapo. Chukua na chukua hapo hiyo. Uzuri na kuzuri ambaye. Unataka kujibamba. Nisa nakuja kwa sikio ilikuwa ni gani? Mimi masa alikuwa ameniambia kuna redi imefunguliwa huko hivi Karonga. Ah, Karonga. Sasa nikaambia nikuje interview. Interview. Sasa kwa sikio sasa kwa sikio sasa, si ndio? Sasa nataka kuuliza swali moja. Mimi nilikuja. Ulikuwa expect SK mwenyewe sana kaje. Mimi hata kwa simu nilikuwa nanya nikimtu kikubwa. Ai, umzae bicha bana, eh? Bila kama mtu mkubwa. Sasa bila alikuja kunichukua na PK ziko anasema ni yeye. Hata mimi ndio na wewe na kama mdogo. Ndio na kama mtu kadogo. Ati kama mtu wewe hata. Ai, yana. Unajua mimi na director huko wewe. Ndio. Bana, mimi na kama mtu mkubwa. Asimini mtu mtu kadogo. Ah, bila sana sana kwa kupika. Ah, ukirudi kwa mara nyingine. Wataliwe sana. Jibambe, jina kutubibu, jibambe. Hapa kuna jita kutoye na mkia hapa, jibambe. Hapa kuna demu. Watman, natuko na mangeus, nito na mangeus. Wako na hapo. Wako na hapo. Kwa ni mwafunga. Adi ni mwafunga? Wewe, tafadhali wewe jamazwe. Watman, nito mtuwa inji. Asa apuru. Ngapi iso? Mwuna tu. Mwuna tu. Ngapi? Ngata emu. Jibambe. Ah, asa apuru. Sasa nikutaka sana nataka kutuambie kwenye watu wanaweza kupata, watu wanaweza kupata wapi? Watu wanaweza kupata wapi? Ujibambe, ujibambe. Watu wanaweza kupata wapi? Mimi for now niko FB na WhatsApp. FB na WhatsApp. Yeah. FB ndio niko active sana. FB na kutaje. FB Apollo na Rasmoha. Apollo? Rasmoha. Ni Apollo. Yeah. Sasa nataka sauti sasa. Sasa sio kwamba tuma ni wa ngombe. Wa ngombe. Tuko mmoja wa wero wa Nyabura kwanza. Eh, wero wa ngombe. Sasa sasa twende. Aliambia ni useme eh Grifo tera Inoro TV. Jitoro wa wero wa Nyabura. Hey, nako tuma ni ide. Kumoka ile hivi. Alafu ndio bwana wa deputy president ha? Alikuwa amesema kama shout out ha? Alikuwa ametumana na mashout out. Abu. Sasa tuulizie ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Eh? Abu bwana shout out za depa. Ah, sisi wana Jubilee tulikuwa tumesema ya kwamba msistuke na maisha. Na mimi kama niko kando wala msistuke, manifesto yetu bado iko. Asanteni. Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Sasa tumalize na picha power cam, tukipeana namba za simu, sio? Alafu DJ akona ngoma yenye tutumbie, sio? Fiti, twende kazi. Eke gwe mwana chora dikirimi hau, kana mwire tuli hau, kuka na macho ni mwacho ulire, nusika ya na madawa mwole makulevya. Eke gwe mwoto uyu, ura dikiriria hau, ura dikiriria, kuka na macho ni mwoto mwoto ulire uyu wazi, no, mwole ni ya woshu, amen, mwole ni ya woshu ligi, amen, asanteni, sikirameni, ameni, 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 nabashi ya koshi ya dhimu ugeda kukora, nukore haya Facebook, nabashi ya koshi ya dhimu ndo 0740, 45, 40, 60. Asanteni. Facebook je data ga Apollo na Rasmoha. DJ. Abatika, wewe atadinia bebe. Abatika. Mimi DJ wewe, nani kuja jibambe, kuja mjibambe, kuja mjibambe, kuja wewe. Chukua 5. Kuja mjibambe, kuja mjibambe, mjibambe. Wewe leta kwanza kwa producer. Wewe nyamaza wewe anto wewe, unaharibu. Ikiye kuja kwa mikrofoni na kuku. Mjibambe. Mjibambe. Mkwe pole pole. Sio ndio majimbo, mimi hata mimi hata
Mujibambe. Hata mwenye anagaa mwenyewe hawezi kupata. Asanteni sana by the way. Oh, msikie tena sana. Hata hiyo kuvulia. Ah, wewe nyamaza. Kile kile hiyo. Ah, mbona si hai kuja hapa? Ah, niki. Tulie. Ah, by the way. Asanteni sana by the way. Muendelee SKF, ah, muendelee kutegea SKF kama hapo YouTube, mazimu subscribe on behalf of Smartman Creatives. Next time the video will be on fire. The show will be on fire, eh? Manzi, zile mambo mmeshinda mkuuliza maua manzi. Next video, eh? Don't miss the show manzi, itakuwa on fire manzi. Ah. Asanteni, muendelee kusubscribe, share this video manzi. Ifikie manzi, ifikie waweru, si ndio? Waronyabura, si ndio? Yeah. Waronyabura manzi uifikie manzi. Na nyinyi mko outside Kenya manzi, muendelee kusupport na nyinyi mko Kenya. Asanteni sana kuendelea kutusikiza na muendelee kutegea SKF FM. On behalf of my cameraman, Kazi. Bye. Ah, sawa by the way, tuko na event manzi, tuna host bana wazazi manzi wachilewa nini wa watoto wenu manzi wakuje, tuko na event wa hosting manzi, tunaongelesha hapo itakuwa event kwa huko chini pale UCK, tuna host wanafunzi na wana watu wote wakuje tuongelesha. Asanteni sana by the way, muendelee kusanitize, si ndio? DJ. Bye. Bye. Wewe kwa kabisa.